Wimbo ulio bora, sura ya tano. Naingia bustanini mwangu, umbu langu bibi harusi, na chuma manemane yangu na rihani, na ala sega la asali na asali yangu, na anywa divai yangu na maziwa. Kaleni rafiki zangu, kanyweni, naam, nyweni sana wapendwa wangu. Nalikuwa nimelala lakini moyo wangu u macho, sikiliza mpendwa wangu anabisha. Nifungulie umbu langu mpenzi wangu, huwa wangu, mkamilifu wangu, kwa maana kichwa changu kimeloa umande, nywele zangu zina manyunyu ya usiku. Nimeivua kanzu yangu niivaeje, nimeitawadha miguu niichafueje. Mpendo wangu aliutia mkono wake tunduni, na moyo wangu ukachomeka kwa ajili yake. Nikaondoka nimfungulie mpendo wangu, mikono yangu ilidondoza manemane, na vidole vyangu matone ya manemane, penye vipini vya komeo, nalimfungulia mpendo wangu, lakini mpendo wangu amegeuka amepita. Nimezimia nafsi yangu aliponena, nikamtafuta nisimpate, nikamuita asiniitikie. Walinzi wazungukao mjini waliniona, wakanipiga na kunitia jeraha. Walinzi walindao kuta zake wakaninyang'anya shela yangu. Na wasihi enyi binti za Yerusalemu, ninyi mkimwona mpendwa wangu, ni nini mtakayo mwambia? Ya kwamba nazimia kwa mapenzi. Mpendwa wa namna gani ni mpendwa wako? Wewe uliye mzuri katika wanawake, mpendwa wa namna gani ni mpendwa wako? Hata wewe utusihi hivyo. Mpendwa wangu ni mweupe tena mwekundu, mashuhuri miongoni mwa 10,000. Kichwa chake ni kama dhahabu safi sana, nywele zake ni za ukoka, nyeusi kama kunguru. Macho yake ni kama hua penye vijito, wakioga kwa maziwa, wakiikalia mito iliyojaa. Mashavu yake ni kama matuta ya rihani, ambayo hufanyizwa manukato. Midomo yake ni kama nyinyoro, inadondoza matone ya manemane. Mikono yake ni kama mianzi ya dhahabu, iliyopambwa kwa zabarajadi. Kiwiliwili chake kama kazi ya pembe, iliyo nakishiwa kwa yakuti samawi. Miguu yake ni kama nguzo za marimari, zilizowekwa juu ya misingi ya dhahabu. Sura yake ni kama Lebanoni, ni bora mfano wa mierezi. Kinywa chake kimejaa maneno matamu, ndiye mzuri sana pia pia. Ni huyu mpendwa wangu, ni huyu rafiki yangu, enyi binti za Yerusalemu.